kidogo na mtakao mnahepa tabu mingi nindu la wenao nenya kuingiriza shero wa kulungu mshero wa mwetisi atuma na yanza lusi na mwenza kutwa mando la Yesu mambo na bo o na okoka na bunu hokoke mugo ukabifisa bakali tawe lokoke unakula tu kwa macho muhenza za hulusi muhona za hulusi hapo akaanza kuzungumza akawaambia mukae macho moyo umependa lakini mwili umekwisha kufuku.